wa kura MCO wa Mitheru. Mimi ningetaka kusema ya kwamba barabara za Mitheru ziko mbaya. Na barabara za Mitheru, nataka kusema hakuna barabara ya Mitheru ya national government. Barabara za Mitheru zote, apart from the main road, ni barabara za county government. Kwa hivyo county government ikiachilia barabara za Mitheru, ni kusema watu wa Mitheru wameisha. Kwa hivyo, ningetaka kuambia gavana wetu Mudho Mwanjuki ni mwambie kwamba barabara za Mitheru ni mbaya. Na niseme trakta ile nilipewa, ile tulipewa lasia ya kuchimba barabara vidalo za Mitheru. Niseme tulitengeneza pande ya juu, tukatengeneza Mitheru ya katikati, lakini ilipokaribia Ndombeni trakta ikachukuliwa. Na mpaka wa sasa, trakta haijarudi Mitheru tutengeneze sehemu hiyo ingine. Na ningependa kusema barabara ya Nithivari barabara itatengenezwa from times immemorial. Na mimi nalilia na nitapika mayoe mpaka kwa serikali kuu, ijua watu ya Nithivari ni marginalized. Kwa sababu ni vichaka ziko, vitu za kulima, shamba za kulima ziko. Na mpaka sasa, kuna tajiri moja, alisema barabara ya Nithivari yako tayari kusponsor, na nikaambia governor na milioni 3, hiyo ya Nithivari. Na akasema, wakianza kuchimba barabara ya Nithivari ambiwe, na atachepu ni 3 million. Kwa hivyo ningependa kuambia governor, huyo tajiri, hata akiambiwa aongeze ifike 4 million, hawezi kataa. Lakini sasa, alisema aone inachimbwa, na aone kwa ukweli the county is committed, na atasaidia. Apart from that, barabara ya Mitheru, ningetaka kusema, KTN ndio imetengeneza barabara zile zinausika za huko Kakedha, Munguni, na huko Kaonjo. Lakini sehemu hizi zingine barabara zimebaki. Niseme hata University ya Chuka imetengeneza kutoka Modenge kwenda Kiampambo stage. Hiyo sehemu ingine yote imebaki. Sasa mimi nalilia gavana Mudho Mwanjuki nikimwambia barabara za Mitheru ni mbaya, na wakati ndoza ilikuwa tunatarajia itakuja, gavana alisema Gianganja Primary, akasema ndoza ikikuja itafunguliwa makaratasi Nithivari. Sasa tuko na ndoza mbili. Na mimi nimejua ndoza zimekuwa huko Chogoria, na ni mzuri kwa sababu Chogoria iko Tharaka Nithi, ziko kwa huko Mwembe saa hii, na Mwembe iko Tharaka Nithi. Lakini mimi nauliza, iko sababu gani ya kuachilia Mitheru? Na Mitheru county inajua hakuna barabara ya national government. Barabara zote ni za county government. Kwani gavana unataka watu ya Mitheru wafanye nini? Na kuna corona. Watu hawezi kufanya demonstration kwa sababu watu wa Mitheru ni wangwana. Si usikie kilio yetu. Ukuje ututengenezee barabara za Mitheru. Na tunataka barabara za Mitheru ziwekwe maram. Barabara ya Nithi ichimbwe. Hiyo tajiri anasaidia na pesa. Asaidia atengeneze barabara ya huko Nithivari. Na wewe utengeneze hii sehemu zingine. Ndio sisi tujue tuko Kenya. Devolution is about equity. Uwezi kunyima tu watu wa Mitheru rights zao za barabara ukitengeneza sehemu zingine. Na hizi vitu zingine zote zimefungana na barabara. Kwa sababu hata kama ni sima, mpaka gari za kupeleka vikingi ipite kwa barabara. Sasa barabara zikiharibika, na hakuna hata hii footy bridges za kuvuka Mudhambi, za kuvuka Chuka. Sasa tunapanisha hata watu ya Chuka, hata watu ya Mudhambi, hata watu ya Mitheru kwa sababu footy bridges hakuna. Mimi naomba gavana wetu, gavana nakulilia kama MCA wa Mitheru, na kuambia Mitheru tumekaa mbaya. Ile lami uliweka ya kwanza ya kilometa 7 kutoka Chuka, kutoka Kanwa Chuka, Igamba Ng'ombe mpaka Mitheru imekaa miaka yote. Lami zingine zimebaki, zimeanza nyuma ya hiyo na zimeendelea. Na hata ile ulisema kilometa 2.5 ile ulichopu kwa hiyo barabara ulisema ulipeleka Chogoria, hiyo ishawekwa. Kwani Chogoria ni mtoto ya Mitheru ama ni Mitheru mtoto ya Chogoria? Na kuomba bwana gavana, sikia kilio watu wa Mitheru. Kwa niaba ya watu ya Mitheru na kulilia, kuja utusaidie kutengeneza barabara ya Mitheru na utuwekee maram. Watu ya Ndombeni hawajatengenezewa barabara hata feeder roads hata one touch. Sasa watu wengine wametengenezewa hata mara 3. Mimi najua barabara kama ya Mwembe ilitengenezwa wakati kulikuwa kunanyesha mvua ya mwezi wa 10, wakati kulikuwa na demonstration, na imeharibika tena. Mitheru Mungu anatupenda, lakini si ukuje utuwekee maram barabara ya Mitheru, barabara ya kuteremuka Kanwa, barabara ya kwenda Gangara, barabara ya Mikuu, kwa sababu KTN imesaidia wewe pande ingine. Na kwa vile barabara zote ni zako,
mtu akipiga mtoto ana ama bibi unapiga ukirudisha kwa nyumba. Sasa sisi Mithelu tunakulilia kuja utusaidie, kuja utuokoe gavana wetu. Na hatuna shida na tutaendelea kukulilia kwa sababu wewe ndio gavana wetu na wewe ndio tulichagua. Na ulisema watu ya Mara uliwaomba kuku wakakupatia ndume ya ng'ombe. Sasa wewe hii ndio asante unaturudia bwana gavana. Tafadhali tusaidie.